Maafisa wa usalama eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru wamekamata mshukiwa mmoja anayesadikiwa kuhusika na biashara ya kutengeneza, kupakia na kuuza pombe haramu. Maafisa hao walivamia nyumba moja eneo la Olive Kiamunyi, ambapo walipata maboksi kadhaa yenye pombe hiyo ghushi. Kulingana na kamanda wa polisi wa Rongai Wilberforce Sicharani, maboksi hayo yalikuwa yamepakiwa kwenye gari moja tayari kusafirishwa hadi Naivasha. Leo mwendo wa saa 11:30 tulipata habari kutoka wananchi kwamba kuna nyumba ambayo wanashuku kuna pombe hizi second generation zinauzwa. Tukapata kuna gari probox imewekwa hizo pombe second generation. Tulipoingia katika hiyo nyumba, walikuwa inatumika kutengeneza hizo pombe za second generation. Tumepata mitungi, tumepata cherikani nyingi sana, tumepata stickers